kila jinsi asikize hii habari, sababu ni habari ambayo si yangu, hata kwa Biblia iko. Tuko kwa vita ya kiroho, we are in a warfare of dark side. Tunapigana na vita za giza katika nchi ya Kenya. Na kama wewe ni jinsi tarehe 8/8 utafanya mambo tatu ile naenda kupeana, ujue uko kwa hatari, na ujue baada ya giza bado inahitaji damu katika nchi ya Kenya. Tarehe 8 upande wa giza, hakuna wakati giza itashida mwangaza. Najua jinsi nyinyi mko na mwangaza. Mungu hawezi kubali binadamu wa mshide, sababu Ruto wewe unapigana na Mungu mwenyewe. Mimi ni kuwaambie leo, unapigana na Mungu, si jinsi unapiga Ruto serikali yako. Mungu haitaki. Na uniulize nikuburuvie, nitakuburuvia hii kiti ya AU. Mimi naona jinsi watakuja kukualifia pia, watasema reject. So take precaution Mr. Raila, na usikuache kukula pande mbili. Ukikula pande mbili unawakosea Wakenya sana. Hii jinsi usifikirie ni mchezo. Hawa ni watu wamesoma, ni watu wana akili mingi sana. Asante sana. Ya supu wengine jema Mungu ametupea. Tuweke Mungu mbele Kenya, na Mungu atatubariki. Niko naongea katika bunge ya Manyata Nakuru County. Mimi ni mjumbe wa Mungu. Na leo nataka pia kuchanganua mambo kadhaa ndio wa Kenya wajue kweli sisi wa Kenya Mungu anatupenda. Jambo la kwanza, naongea kwa Gen Z's, kuna hii tarehe 8/8 inakuja, na kila Gen Z asikize hii habari, sababu ni habari ambayo si yangu, hata kwa Biblia iko. Tuko kwa vita ya kiroho, we are in a warfare of dark side. Tunapigana na vita za giza katika nchi ya Kenya. Na sasa hii tarehe 8, asaisi vile naona jinsi mnataka kutokea vile mnatokeanga kawaida. Lakini sasa mimi kama mjumbe wa Mungu, na anajua jinsi mahali wametoka, ni Mungu ameleta, nataka mfanye hivi. Na kama wewe ni jinsi tarehe 8/8 utafanya mambo tatu ile naenda kupeana, ujue uko kwa hatari, na ujue baada ya giza bado inahitaji damu katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo jambo la kwanza, jinsi kama utatokea tarehe 8, ukue mambo ya kitanda kurara. Kama umeoa usilale na mwanamke siku tatu, ama siku yenye unaenda maandamano usilale na pipi. Uweke pipi kando, ukitokea utokee ukiwa mtu msafi, mtu ambaye anaheshimu Mungu, sababu hii ni vita ya kigisa, na ni lazima Kenya tupigane hii vita, na tutapigana kwa umoja wetu na kumtambua Mungu katika yale mambo tunafanya. Jambo la pili ni kwamba wewe unataka kutokea tarehe 8, angarau jivunge kama unaweza siku mbili ama moja, ama siku ile unatokea, kwa hiyo siku uongee na Mungu mwenye aliumba dunia, mwambie jambo, mwambie unataka kwenda maandamano na urudi nyumbani. Usiende maandamano ufanye sacrifice kama zile tumeona, sababu hii vita ni yetu sisi sote. Jambo la tatu, Gen Z, usikue mwenye
kutoa vitina kabla uende ile ile maandamano. Tambua Mungu wako hiyo asubuhi, na ufuate siri ya amri kumi siko hapo kwa Biblia, sitakunguide ni nini unahitaji, sababu vita haipiganwi na mtu ambaye anakaidi Mungu na ashide, utashindwa. Kwa hivyo Gen Z, mimi yangu sio mimi ati ni kiongozi wa Gen Z, mimi ni guidance. Najaribu kuwapea habari kwa sababu hii vita wa Kenya walianza vita bila kujua ni Mungu mwenyewe anawapigania. Saa hii kila Gen Z amejua Mungu wako ndani yao, na nyinyi ma Gen Z ndio Mungu ametumia. Kwa hivyo msikuve roho. Tarehe nane upande wa giza, hakuna wakati giza itashida mwangaza. Najua Gen Z nyinyi mko na mwangaza, nyinyi mko na uwazi. Mwende mbele ya Mungu kabla ya siku hiyo. Kama unajua utatimiza hiyo mambo tatu nimekuomba, Gen Z, wacha kwenda maandamano, kaa nyumbani. Hatutaki mambo ya damu kumwagika, hatutaki sacrifices zile zinafanywa katika nchi ya Kenya. Ukue mmoja, lakini najua Wakenya wanajua Mungu atafanya hivyo, majenzi mtafanya hivyo, sababu Mungu hawezi watumia kama ajui nyinyi mtaweza. Lakini hiyo ni maagizo, ni maagizo. Wewe ndio utaamua vile utafanya siku hiyo ikifika. Na najua nyinyi bado si ati mwanzo, najua mnaongeanga na Mungu, lakini nimewapea precautions zile mtafuata kabla ya siku hiyo. Najua mnavuataga mbunge ya wananchi. Mimi nimekuwa nikiongea mambo ya spiritual kwa mbunge ya wananchi, na nimeona tangu nikuje hapa, sababu nilikuja hapa sababu ya hii revival ama urejesho. Nilikuja miaka mbili nimekuwa nikisema hiyo maneno, na sasa Mungu amejibu maombi. Mungu anaonekana anafuatilia nchi ya Kenya bado, na watu wengine bado hawajagundua. Asanteni majensi, mkinifuata ushindi ni kwenu, lakini sio mimi, ni Mungu mtafuata. Jambo la pili ni kwamba watu wa Nyanza msiogope, sisi ni Wakenya wote, na kila mtu anahitaji mwenzake. Nimeona juzi amuja kuwa na ile morali mnakuaga naye, sijui mmepotelea wapi. Watu wa Nyanza wamepotelea kwa sijui ameenda wapi, siasa zimeenda chini, hawaongei siasa. Ni kama wameona mambo haikuenda vizuri, ama mambo wanaulizana maswali, maswali mingi sana. Kunao wananiuliza Raila alifanya vizuri kweli? Kunao wanasema sasa unaona hili jambo litaenda wapi? Raila ameingia kwa serikali, itakuwaje? Raila amefanya vizuri? Mimi kwa kuwa siasa niko naye bado, nawaambia siasa, Raila alijichanganya akarukia, akachukua advantage kwa Gen Z, na ile mambo alichukua kwa Gen Z akaingia kwa serikali ni kama anasaidia Ruto kwa kupigana na jeshi ya Mungu. Kwa hivyo mambo mingi yao itakwama, itahang, kutakuwa na vita mingi katika hizo mikutano yao, na mambo mingi yao itakuwa na vita mingi sana, sababu Mungu hawezi kubali binadamu wa mshide, sababu Ruto wewe unapigana na Mungu mwenyewe. Mimi nikuwaambie leo, unapigana na Mungu, si Gen Z unapiga wewe. Kiboko ya Mungu Ruto ni kubwa na ni mbaya. Mungu ni moto anachoma,
Mungu anaupanga unakata pande mbili. Kwa hivyo wewe ukiungua, hata sisi wa Kenya tutaungulia pale, sababu wewe ndio unaongoza hiji ya Kenya, unatupeleka mahali papaya. Kwa hivyo Mr. Ruto, mimi najua wakati unakuja utapatiana hiyo uongozi, na huo uongozi wakati utakuja kupatiana, upatiane tu vizuri, usikue na kukataa kataa ama kusema oh nini, sababu sioni tukienda bali, hatuendi bali. Timeline ya Mungu inasema hatuko bali sana, tuko karibu sana, lakini ukiona kuna mtu amekaribia wewe na hiyo na ubabe ama Mungu ametoa, wewe mpatie hiyo kiti, sababu hatutaki Wakenya wakuve. Hatutaki Wakenya wakuve, sababu Mungu arudiki nyuma. Akisema amesema, akiamua ameamua. Ruto, serikali yako Mungu aitaki, na uniulize nikupuruvie, nitakupuruvia kwa nini Mungu haitaki. Unafanya hivi, Mungu anafanya hivi, unafanya hivi, Mungu anafanya hivi. Kwani wewe unasema unaendaga kanisa, si unajua vile Mungu anafanyaga? If you are spiritual, saa hii unajua ni nini kinaendelea Kenya, lakini mbona unafunga macho uoni, ama usikize media vile wanasema, advisors wako wanakuambia nini? Wengine wanataka ukalia zile viti ndio wasidi kunufaika, lakini Wakenya wanaumia. Saa hii ni wakati wa urejesho, na ule urejesho lazima kutokee kiongozi ambaye anaitwa mfalme wa amani, na ako hapa Kenya saa hii. Hiyo atuvichi ni wazi saa hii, kuna kiongozi yako Kenya ndiye anakuja, anatarajiwa kuingia, na si wa siasa, na si wa kuchaguliwa. Kwa hivyo ukiona jenzi kwa jia, waheshimu. Ungefanya kitu ya maana sana, Mr. Ruto, kama siku moja ungeamuka useme hivi padara, sababu mjenzi wametokea kwa jia, asikali mtokee kwa jia bila bunduki ama rungu, utakuwa umejipigania sana, utakuwa umefanya Kenya ikuwe inji ambayo inaheshimika, na hata utaona hiyo siku vile Wakenya watafurahia, watasema Kenya imefika another level, iko kiwango ingine. Lakini sasa sababu umetrain CID, wanaendanga na hizi magari zinaitwa hizi magari mpya 10, wanakimbia Nairobi, ati wakikimbia mahali kuna incident fulani ama kuna jambo fulani, hizi masubaru hao ni wa kuua, ni skodi ya kuua, hao ndio unatumia, na ujui unapigana na nani. Epuka chini ujiita kamkutano, Mr. Ruto, wacha mambo ya siasa, ujue unapigana na nani. Ni wapi ama ni inji gani ishafanyika vile Kenya kumefanyika kwa muda mfupi vile Kenya kuko saa hii? Hakuna dunia mzima inajua Kenya saa hii si kawaida, na ukiwauliza watu wengine wa inji za nje wangetaka kuja Kenya, lakini sababu ya kukosa wisdom hawawezi kuja. Lakini yule kiongozi atakuja, atawakaribisha, na Kenya itakuwa tajiri zaidi ya nchi zingine zile mnaona zina wazungu. Kwa hivyo, Ruto, fanya hekima, muda uko karibu sana, upatiane hiyo kiti, na hakuna kup, hakuna nini. Mungu mwenyewe ameshuka na anataka, na atahakikisha hiyo kiti umepeana, Wakenya watakuwa na amani. So Wajaruo, niwarudie tena, mjaribu mparanzi maneno, hakuna vita Kenya, na nyinyi ni Wakenya kama wengine. Sisi watu wa Mount Kenya hatuna ile kinyongo ya kusema oh kumekuwa,
Mimi najua Raila alichaguliwa na 600,000. Hizo ni kaunti kama mbili. Population ya wa Masai ama population ya wa Somali wote ilimchagua, kama Wakikuyu wa Mount Kenya walimchagua. So lazima kungekuwa na mpangilio, yani lazima kungekuwa na ule ambaye amechaguliwa na wengi na ule hajachaguliwa na wengi. Hivyo ndivyo kulienda, lakini tuache vitina ya kusema sasa wacha tutie vinyo ama hawa tuwaingilie sababu wakule ujeuri wao. Hakuna ujeuri, Kenya itabaki ile ile. Otherwise kukitokea vita, watu watakufa, wataumia, na ni Wakenya wataumia. Hautataka kujua ati panga ikitolewa huyu ni Mjaruo ama huyu ni Mkikuyu. Panga itakata mtu yoyote, ama bunduki itaingia mtu yoyote, risasi itaingia mtu yoyote. Kwa hivyo otokeeni kwa media, muongee, tunataka nyinyi mkuje muongee tuwasikize, sababu mmepotea. Na kama kwani Wajaruo hawakuvaa kuingia kwa serikali, wanavaa kuingia. Otherwise wakichukua serikali, wakati wanachukua, si wanaweza kuwa tu kwa serikali? Kwani kuna shida gani? Mimi na sionagi shida. Ubaya ni uongozi wa pale juu, hujui kutofautisha na kusoma akili za watu. Wakenya wametokea kutukuanzia Wakisii, Wakulia, Wataita, kwenda hivyo Mombasa, kwenda Kitui huko Machakos na Makueni, kwenda Meru, Embu huko Murang'a na Mnyeri, kuja Nakuru, Turkana huko Northeastern. Wametokea kwa street wakisema they reject the bill. Sasa wanasema Ruto must go. Wewe Ruto na Raila ama Raila, ulichukua amri gani ama uliona vizuri aji uingie kwa Ruto, wakati unajua watu walikuwa wanataka kubadilisha siasa ya Kenya, ukanyakua hapo? Haukufanya vizuri Mr. Raila, hapo kuna jambo ambalo ulifanya tutakumbuka, imeingia kwa history. Wewe unaingianga hii serikali, unaingianga serikali yote, lazima uingie kwa serikali yote. Sasa hiyo iko kwa historia, haukuna vile utatoa, sababu handshake ulifanya, ukafanya ile Moi tinga ikamesa, tinga ikamesa na jogo. Ukija kwa Kibaki kulikuwa na coalition, ukija kwa Uhuru handshake. Sasa kwa Ruto imekuwa ni wilbaro imebeba machungwa. Sasa hiyo ni rekodi yako. Sasa inaonekana shida iko hapo, Mr. Raila. Na hiyo kuingia kwa kila nyumba, hata jina yako haitakuwa mzuri. Itakuwa ni kama yule pipi anaingianga kila nyumba ya mtu. Na mimi siku anatarajia hivyo kwako. Ingawa hii kiti ya AU imekubushi mpaka hapo, hii kiti ya AU mimi naona jinsi watakuja kukualifia pia, watasema reject. So take precaution Mr. Raila, na uache kukula pande mbili. Ukikula pande mbili unawakosea Wakenya sana, tena unaharibu mipango ya Wakenya vile wanapanga, wanahisi mabadiliko. Wewe unaruka, yani una hijack mapendekezo ya Wakenya. Wewe tunajua ulikuwa na chungwa, ulikuwa na disi, ulikuwa na mambo ya BBI, umekuwa na sasa na mambo ya Nadico. Hizo mambo zote ni zako. Hebu jiulize Wakenya nao wanatakaji, sababu mnafanyanga mikutano pale juu haikuji ground. Hii mikutano amumalizi na itoki matunda. Bibi haya haikutoa matunda, Nadi kwa hija toa matunda ile dizi pia iliacha Kenyans na imeumia wakati wa 2007. Hii kuna hii mlikuwa mnaita Pentagon pia ilileta maafa katika nchi ya Kenya. Hiyo mambo yote sitaki kuhesabu.
si wewe peke yako, ndio kuna watu wengine, lakini hiyo nataja sababu Wakenya lazima waishi pamoja. Sisi hatuna chuki na mtu yoyote. Mimi napenda Wakenya na najua majukumu ya Wakenya ni kujenga hiji mpaka tufike pale, na tutafika sababu mtu kama Uhuru sahi hayuko kwa uongozi. Si atumwanga, yani atumwangalie sahi. Aya, ukiangalia sasa, mtu akitoka ametoka, Kenya itaendelea. Kama sasa kiongozi atasemanga yeye anafikirianga yeye ataishi pale milele, si hakuna mahali tutaenda, sababu mnaona mnafanya mtu aone aweke Kenya mfuko kwa mfuko, kama Ichong'o vya nyana BF. Ichong'o anaona kama Kenya ni yake, na ni mtu mdogo sana hata kwa kijiji. Saa hii nimeona kwa media anapelekwa mbio sana na majensi, anapelekwa mbio sana, hataki kuonekana Ichong'o. Hata nafikiria kutembea, anatembeanga usiku, akionekana mchana atagongwa. Kwa hivyo Raila, chunguza ile maneno ulifanya, ujue ulifanya nini na ulikosea wa Kenya. Ulikosea wa Kenya sana kwa kwenda kuwaenjaki mambo ya wa Kenya yale ambayo wamepigania. Ni kama wewe, ni kama wale watu unataka kuchukua mwelekeo wa wale watu walikuwa napinga Maumau. Maumau walipigana vita na kuna watu walikuwa na wapinga. Sasa wewe Raila unataka kuwa mtu kama huyo mwenye alikuwa napinga Maumau. Inje nzi usifikiria ni mchezo. Hawa ni watu wamesoma, ni watu wana akili mingi sana. Kwa hivyo nitamalizia hapo.